Yeyote aliyejiunga au kutembelea shule ya matukio halingemchukua hata mwezi moja bila kumjua mrembo aliyeitwa Pendo. Pendo alikuwa mrembo mno. Alikuwa kitoweo si cha walimu tu bali pia wanafunzi waliomudu fulusi. Alikuwa mwenye mienendo tofauti sana na alikuwa akibadilisha magari kila kuchao. Muda wa kwenda darasani ulikuwa mchache umeadimika. Na hivyo basi alikuwa anajishughulisha na mambo yake kwa wingi. Pendo hakujali sana kuhusu masomo kwa sababu alijua urembo wake utampa chochote atakacho. Kila mwezi alikuwa anaenda ziara tofauti tofauti na kila picha atakayoiweka kwenye mtandao wake wa WhatsApp inaonyesha usafiri wake wa ndege ambao ni wa sehemu mbalimbali. Pendo alikuwa anavutia tu si kwa mienendo bali kwa macho yake, umbo lake lilikuwa linafanya wanaume wote ikiwemo walimu kukosa amani. Kila mtu alitamani japo hata siku moja aweze kutoka naye. Pendo alikuwa mcheshi. Alikuwa amebarikiwa sihaba. Basi kwa kuwa nilikuwa miongoni mwa wanafunzi hao, tulijipa kila mtu nafasi. Kila mtu alijitahidi ili aweze kumfikia, ili ajionyeshe kwamba yeye ndo simba. Kwa sababu yeyote aliyemgusa alisifika sana. Basi ilipofika wakati wangu nilijitoa mhanga ili niende kujieleza kinagobaga yaliyonisibu. Niweze kufungua moyo wangu nimweleze jinsi ninavyompenda. Nilinyanyuka nikamwendea alipokuwa amesimama na wenzake kando ya gari fulani hivi, tunaweza sema gari ya kifahari hivi yenye bei ghali mno. Basi nilipofika pale akaniambia, nikamwambia Pendo, naweza pata muda wa kuzungumza nawe? Pendo alipiga tabasamu akaniambia, kaka, halina shida. Hata sasa hizi waweza zungumza. Nikawa muoga nikasema nitaanzaje kumwambia mambo yanayonitatiza. Nikamwambia basi wacha tuandae kikao ili tuweze kuenda sehemu ya burudani. Wakati tutakapokuwa tunakunywa vinywaji vyetu kama sharubati na vinginevyo, nitaweza kumwambia mambo hayo yote. Basi tukaenda kwenye mkahawa mmoja uliokuwa jijini ili tuweze kukunywa sharubati kwenye mazungumzo yetu. Waiter akaja akampa akatupa tulivyoagiza. Kisha simu ya Pendo ikaita. Pendo akanyanyuka akaenda sehemu ya msalani ili kusikiza mbona amepigiwa tena, mbona amepigiwa usiku huo. Nikabaki pale nimezubaa na kudua. Ilimchukua takribani dakika 30 ndio akarudi pale mezani. Lakini wakati alipokuwa anatoka alidondosha karatasi. Karatasi hiyo ilikuwa na majina ya watu takribani 100. Nilishangaa, mbona huyu katembea na makaratasi hayo? Mbona majina yote ya kiume? Nilipoangalia kwa undani niliona kwenye kikaratasi hicho upande wa nyuma kumeandikwa alama ya ongeza. Sikuweza kuelewa maana yake halisi. Basi nikaamua wacha nishughulike na yale yaliyonileta mahali hapa. Punde sipunde tukaagiza chumba cha kulala. Kilichotokea kiko katika sehemu ya pili. Subscribe.